Ndugu zanguni, habari za jioni, habari za mihangaiko. Ningependa kushare kitu kimoja kwenu ambacho ningependa serikali yetu ijue. Kuna masuala yanayoendelea saizi huku nje ambayo yanaweza ka affect vibaya sana uchumi wa nchi yetu. Mimi ni exporter, yani ni exporter kutoka UK na ingiza bidhaa Tanzania kwa kupitia bandari yetu. Na naamini nchi yoyote bandari ndio kitu cha kwanza. Nchi zote hasa za third, yani tunazungumzia nchi za dunia ya tatu, bandari ndio main source of income ya kuingizia revenue. Sasa kuna mambo yanayofanyika na sijui kama ni shipping line wanafanyia sabotage au kuna tatizo hapo nyumbani. Lakini sasa hizi kampuni zote za meli mizigo kuja Tanzania wamepandisha bei maradufu. Container la 40 foot kwenda Tanzania ilikuwa shilingi 1500. Yaani port wanataka kitu ki. Kwenda Mombasa ilikuwa pound 1200. Saizi leo nakwambia leo container 40 foot kwenda Dar es Salaam kitu ki ni pound 2300. Container 40 feet kutoka London kwenda Mombasa ni pound 1200. Yaani bei inapanda maradufu na wamesema wataongeza. Wanaongeza vitu vinaitwa congestion charge ambao wanadai kwamba kuna congestion imekuwa too much pale Dar es Salaam. Kwa maana meli zao zikifika zinachelewa sana kushusha mzigo, zinasubiri nje muda mrefu sana ili ziweze kupata nafasi ya kuja kushusha mzigo kuingia kwenye gati. Kwa hili ina cost la nyingi. Kwa wanachofanya sasa wanatupiga sisi tuwafidie, sio wanatafisaji tuwafidie gharama. Na hata hiyo hawataki hata kutoa hizo meli. Wako yani wako tayari kuchukua mzigo mwingi wa kwenda Mombasa. Kwa mfano meli samali ilikuwa kwa mfano meli inachukua container 400. Ilikuwa tunagawana nusu kwa nusu. Container 200 Dar es Salaam, 200 Mombasa. Hiyo nazungumzia kwa sababu meli zote zikitoka sehemu kubwa zikitoka hapa zinapita Jeddah. Zinapita Warabuni kule afu zinapakiwa kwenye meli nyingine ndio zinakuja nyumbani. Walikuwa na gala nusu nusu almost, yani tulikuwa tunashindana na Kenya na wakati mwingine sisi zaidi kwa sababu sisi tuna mizigo mingi na kwenda Zambia na Lubumbashi huko wapi. Lakini sasa hizi hela zinapoelekea ni kwamba tutaanza kupoteza, licha kwamba sisi tunaumia sisi wafanyabiashara, lakini serikali itaanza kupoteza revenue ya makontena ambayo yalikuwa yanapita transit kwa sababu bei ya kusafirisha saizi mzigo kupeleka Dar es Salaam ni more than double compare na ukipeleka Mombasa. Si nzuri kwa taifa letu. Kama ni kweli congestion imekuwa kubwa, basi naomba serikali ifanye iangalie ifanye nini. Kiwezekana port ifanye masaa 24 hata masaa 30 kwa siku kama inawezekana. Ili kupunguza hiyo congestion, ili meli zote zinaingia na kutoka haraka haraka. Kama inatakiwa basi, kama ni bandari basi waangalie wafanye ni kama ipanuliwe ijengwe nyingine, kwa sababu la sivyo tunakoelekea tutakuwa kama Kongo. Container kwenda Kongo sasa ni 1500, ndio maana unaona mkongo yuko tayari apitie huku kwetu. Sasa tukifikia hatua hiyo itakuwa si nzuri kwetu kwa sababu tutakuwa tunakosa revenue, lakini vile vita tuumia sisi wa biashara, kwani tutakuwa tunashindwa kuleta makontena na hata tukileta itakuwa bidhaa zetu itakuwa very expensive, ambapo mtu mlaji mtu wa mwisho, yani wanasema mtu wa mwisho kuvipokea hivyo vitu ataumia zaidi, kwa sababu kila mtu ataumia. Hapo bado haijakuja masuala ya mafuta, kwa sababu mafuta yanapanda sasa, kwa hiyo bei itapanda maradufu zaidi. Naomba serikali, huwa mimi niliacha siku nyingi kuongea mambo ya siasa nini, lakini kwenye swala kama ile ambayo imegusa mimi mwenyewe direct, limenigusa na linajota wagusa wa Tanzania wenzangu wote, wewe karibu wote, naomba serikali iangalie inafanya nini. Kama kuna sabotage inafanywa na shipping line kwa makusudi ili Mombasa wapate mzigo, kwa sababu inawezekana biashara, kwenye biashara kuna yote inawezekana. Kama kuna sabotage inafanyika kwamba ili Mombasa wapate mzigo mwingi, Mombasa pote wapate mzigo mwingi, sisi tusipate mzigo, asingizie congestion au asingizie kukiritimba au nini, serikali iangalie yote na iangalie inafanya nini, ichunguze. Tunaiomba serikali kwa sababu tunapozidi kuumia sio kwa biashara na third parties wanazidi kuumia. Of course kama mambo yakienda vibaya, sio wengine tunaweza kubadilisha maisha tukaenda na maisha mengine. Je, wengine walikuwa wanategemea importation kutoka kwa watu kama KC wataishije? Asanteni sana, kazi ni kipimo cha utu.
KCTV.